ya Mungu mani. Mani. Mani wana sanya ngusha hivyo na mbona moto. Na stop. Yes, ma. Ni aje bro. Niambie. Na maneno. Aha, ngoma naona unakula tu mdogo mdogo. Mdogo mdogo. Hadi kama unilete. Eh, acha nikuzungumzie ngoma kukula. Sasa ni nisavia kwa hiyo baba tu kule. Kweli. Nakwambia hii maisha mbronzana ndo nilijua wangu kweli ukimbeti unasakula. Betting ni ukweli. Ai, acha zako. Ukweli bro. Unajua kwa nini? Eh. Jana niliegelea mbet. Na pesa ya sapa. Na nikashinda. Ukashinda nini? Nilishinda njaa. Nilishinda njaa yaani. Sasa tu nasikia ndio minyoo na nguruma. Eh, nasikia. Ani mtu kumbe. Ni maneno ni ukweli. Ulisinda njaa. Nilisinda njaa bwana. Sasa hapa bwana. Hadi saa hiyo hujakula kitu sasa. Hadi saa hiyo sijakula, si unasikia venye minyoo na nguruma? Unasikia? Unasikia? Nasikia kitu na guruma. Hiyo ni nini sentipende minyo. Na guruma kwa tumbo. Pele bwana. Mwili unajua inafaa unakula kitu. Bwana, lazima mtu akule unjinjenge. Jee, kama nikamaga kitu hapa nikuachie. Ukunywa hata kama nikachai. Unaweza kume sasa kiwewe. Unaweza sasa kiwewe. Sina pesa ingine. Again, hii 200 itakusaidia at least. Itanisaidia sana. Ukule kasapa, si ndio? Hii shilingi 200. Eh. Ni original, mimi siwezi kuwa na pesa ya wash wash mwana. Sasa wewe wasa tutaonana. Ai. Ai. Murume. Yaani kajamaa nimekapea pesa kana toroka hata bila kusema asante. Hii dunia hii. Kwa kwenye sikiza ngana.